soba. Maasai soba. Salama sana. Mambo. Fiti sana. Muko fiti? Na final tumefika Sekenani. We made a stopover here at the junction to Maasai Mara just to have a break. Why? Ni unatoa nguo bwana? Na ni kwenda tunaenda. Joto imezidi. Why? Ni nini bwana? Moral. Adrenaline iko juu. I'm going to go to the house. Anaangana driver wa ile gari ya kwanza akimwambia tunakuja. Madam, sasa unaweza kuja tupige picha? Sasa hapa kuna maji baridi. A short break here at the junction to Maasai Mara. Now it's time to depart all the way to Sekenani gate. It's around 86 kilometers from where we are. So guys, enjoy the 6 ahead. See you at the Sekenani gate.
Thank you.
Mambo. Victor. Muko fiti. Yeah. Hii ndio area. Area. Eh. Nachapa tu malap. Tunachapa tu malap. Tunafurahia. Haina shida. Hii kwanza ni yetu. Hapa kuna mtu aje sasa. Hapa ni Sekenani. Mara. Babu yangu alikuwa hapa kitambo. Eh. Sekenani. Hapa ndio Sekenani Mara. Maasai Mara Sekenani. Oh. So sasa hapa kwenda border ya Tanzania ni mbali bado. Hai ni mbali. Hai bado ni mbali. Bado ni mbali. Eh bwana, acha mcheza. Ni mbali, haki ya Mungu ni mbali. So ni distance bado? Eh, distance kabisa. Nyinyi ni morani, sio? Eh, sisi ni morani. Sasa nyinyi ndio vijana wa sasa. Eh. Sasa naona wengi sana nini inafanyika? Yeah. Naona mko wengi sana njiani. Eh, kabisa, nimetoka nyumbani. Eh. Sasa tunaenda land hapa la kurudi. Ah. Oh, mnakaa pamoja sasa? Eh, tuko kwa kambi. Hadi kuna kambi? Eh, kuna mali ya kuimbia wageni. Haya. Watalii. Watalii jana. Oh. Hii nini? Ah, hii sasa. Hizi dunga ukiwa akiwa na hizi. Kuna ni kama dudu kalikuwa kamegongwa kakaingia huko ndani. Eh, mimi nimefurahia. Eh bwana. Sasa nifikia watoka tuende. Sawa. Na tutarudi. Pamoja. Ah, asante. Kuna wenye wako mbele? Ah, yeah, kamevunjika. Era. Mambo. Baba nusiki baridi. Sisi siki baridi niko sawa. Ama umezoea? Hapa tu ndio shida. Huko chini? Huko chini iko sawa. Eh? So wewe hapa ni nyumbani? Hapa ni nyumbani, nyumbani iko pale. Oh. Hapa mbele tu. Na hapa sasa mnakunywa mafuta wapi pikipiki ikiwezaisha? Kuna fuel pale. Unaona hiyo sign pole? Ehe. Oh. Hapo by the way. Naenda kuongeza huko. Sawa, wewe sasa furahia nyumbani. Kwa pamoja. Hey, kaka. Imekutenda? Bwana. Ndio. Yeah. Bwana, na vile uko na perform. Ah, usijali, bado ina perform. Hakuna kitu imezuia. Hii bado. Hii yezi anguka sana kutoka hapo. Bado iko sawa, bado ita perform.
sana. Huko aje? Eh, kama. Hivi hivi this is the So friends, we just arrived here in Maasai Mara. Yes, mama. Sasa. Soba. Eh. Maasai soba. Salama sana. Hii ni yangu hii naweka kwa nini? Ni kamera nakuwa nimeweka hapa hata unajiona. Diga tu sisi hakuna shida. Eh. Eh, kwa kina nako anaza nani? Huwa anaitwa Ndicho. Soba nako. Kina naitwa Ana. Ah, ungenipatia jina ya nyumbani? Jina ya nyumbani? Kimere. Kimere. Kimere? Oh, sasa mama. Soba. Ukisamiwa soba unasema? Soba. Soba tu. Soba. Maasai. Soba. Mama anauza vitu. Soba maasai. Anauza nini na nini atanione? Wana. Anauza hii ya kijana. Hii ya Ondicho. Kwa rule gai. Angalea. Angalea hapa. Monica. Monica. Hii ya mama. Mugu. Hii ya mugu. Hii ya sufu. Ana banana tu. Oh, zinafanana tu zote zote. Basi anazua kiana. Na hii kiche. Sisi ni mko hapa sasa. Eh. Lakini anakurumu ndio ishi. Oh, lakini shuka. Hapa shuka. Tena ndio kupiga. Ni mmoja zile kale mama ti. Sawa, acha tuongee kwanza ndio tumefika. Hai ya mama. Ni ya mama. Tutanunua. Sasa tuongee na hawa kwanza tupangane. Ndio tujue. Wewe ndio kurumu. Ah, wako pale. Tupangane na wao kwanza. Nanda hazi. Lakini kijana kagani kamechati hata natumia 11. Oh, sawa. Ile ingine zilizimia huko juu. Wewe kijana. Sawa, nitakuja kununua. Naona na mama mingi. Lakini kwenda rangi moja anaika mkono na tendea na baadaye anakuja na jiga. Kidogo na kigani. Kidogo tu tuongee tu hapo tafadhali. Ndio nimeanza. Ongea. Nakuja na saa yako. Sawa. So, this is Sekenani. Come on. Safari imekuwa aje? Ah, safari imekuwa fiti. Wanaume wameenjoy na finally tumefika Sekenani. Na finally tuko hapa. Masaa saa ngapi? Hii mida ya masaa ngapi sasa hivi? Sasa hizi ni mida ya saa 7:40. Saa 7 masaa ni ya lunch. Eh, masaa ni ya lunch. Si ndio hiyo? Eh, iko sawa. Hata nijue vile vijana wameperform. Ah, waulize vile wameperform. Hata niwaulize vile mashine zao zimeperform njiani. Wapi yule jamaa wa kukalia kwa chuma? Jamaa wetu hapa hata ana hapo kwa simu. Lakini akimaliza akimaliza waje apige nyumbani. Awaambie watinge kuku anarudi. Eh, acha nijue kama wastingo kali kali. Sasa nataka tu walipikie ndovu. Hapa lete ndovu tufunge hapa nyuma nirudi naye nyumbani. Huyu jamaa wetu ni yule wa ndovu. Hata niwakumbushe. Huyu ni yule jamaa wa ndovu. Na amesema yeye anahitaji ndovu yetu. Watu wa Sekenani walipenda ndovu mzima. Tufunge hapa. Rudi. Yes. Ah, hata tujue kaka hapa hata kama exhaust pipe ilimsumbua njiani. Hapa. Hata tujue ni yake mekanika yangu bado iko nyuma. Ah, ni huyu kaka kumbe. Bwana. Oh. Kaka hebu tuambie experience ilikuwa aje? Ni experience hasa hii. Jitueleze aje. Exhaust analeta nusu gari. Hata ujue vile utaifanya lakini si tumeona iko sawa? Sawa. Na inafika kwanza jamaa ameifunga hapa. Ile design. Amepiga tire hapo. Huyu ni Gen Z mtu wangu. Manual tire hapo. Huyu ni Gen Z na alikataa kusema miaka yake. Tuambie yako imeperform aje kaka? Mimi yangu iko sawa bwana. Mimi siwezi tena iko sawa. Kwa mlima? Iko sawa. Eh, jamaa wangu akibeba atuonani bwana. Kitu yote yenye melani njiani yenye imekufurahisha?
mambo smart smart bwana. Ni vizuri kutembea hata. At least unajua hata unaona vitu vingi bwana. Smart. Kaka. Mimi naweza sema challenges zimekuwa kwa barabara. Iko mambo inaitwa portal. Hapo tunaona ile maneno imetufanya hapo. Very very kweli kabisa. Ministry of Transport watuangalilia hapo kwa barabara. Tutengenezee kidogo watu consider. Serikali. Wacha tujue Mr. Gross mwenyewe hapa hapa. Mr. Gross mwenyewe. Gross mwenyewe hapa hapa huyu ndio. Mimi sina mambo. Ningependa kuambia watu wakule mihogo. Watu wakule mihogo. Nasema watu wakule mihogo na anasema atakula nyama. Utakula nyama ya Maasai? Hapa. Lazima. Unajua vile imechomwa. Hiyo sasa ndio imetuleta. Hii inachomwa na kuni, si ile ya gas. Kuna kaka huyu ndio billion wetu, lazima aseme kitu. Billion umepepeta, unasikia aje kaka? Tupo. Kadera amekuokota aje? Hiyo ni hatari. Hiyo ni shua. Huyo jamaa wako ni shua. Yes, hiyo ni shua pe. Na mashini iko sawa. Kwanza ni waniite sisi. Kwanza ni waniite sisi. So inainua mlima iko sawa. Iko bie kabisa. Ndio hiyo. Sawa. Mashini ziko hapa zinakurumishwa zipoe. Alafu tujipange tuone vile tunaenda. Magari ziko pale. Nikikata kutumia gari. Ziko pale. So this is Sekenani, the first gate, the game park. And we just arrived here at exactly 1:30 p.m. It's past noon. We are happy to be here and we want to organize ourselves to see what will happen next. So guys, just stay tuned as we continue with the trip.